Your body is his temple. Talk with your God. Mwele wako ni hekalu yake. Nena naye. Nena naye. Nena naye dada yangu, ndugu yangu. Ewe Bwana. Ewe Yesu. Nimesonga mbele yako. Nena naye dada yangu, ndugu yangu. Mwele wako ni hekalu yake. Ako ndani yako, anakusikia. Oh, Yesu. Oh. Nena naye. Nisha tu mkono mshukuru. Nisha tu mkono kwa ishara ya kuabudu. Kwa ishara ya kuabudu. Nina kuabudu Yesu. Nina kuabudu hakuna mwingine Yesu. Nina kuabudu. Nina kuabudu Yesu. Moyo wangu pole pole tu. Nina kuabudu Yesu. Hakuna mwingine Yesu. Nina kuabudu Yesu. Nina kuabudu. Nina kuabudu Yesu. Wewe Mungu. Nina kuabudu Yesu. Hakuna mwingine Yesu. Nina kuabudu Yesu. Unastahili Baba. Nina kuabudu Yesu. Wewe Mwokozi. Nina kuabudu Yesu. Hakuna mwingine Yesu. Nina kuabudu Yesu. Mwambie tu nina kuabudu Bwana. Congregation nikusikie. Yesu akusikie. Baba nina kuabudu. Baba ndio Mungu wangu. Sifa zako zote zinarudi kwako. Mwili wangu ni hekalu yako. Ewe Yesu. Ewe Roho. Ewe Mungu wangu. My body is your temple. I came to honor you. I came to honor you, Kings of Kings and the Lord of Lords. Receive the glory. Receive the glory within us. Bwana pokea sifa zetu ndani yetu. Pokea sifa zetu ndani yetu. Pokea sifa zetu ndani yetu Bwana. Pokea sifa zetu ndani yetu Bwana. Oh yes. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Father. Thank you Lord. Mwambie tu asante, mwambie tu asante, mwambie tu asante. Mwambie tu asante ndani yako. Mwambie tu asante ndani yako. Thank you Jesus. Asante Baba kunipea uhai wa kukuabudu leo. Asante Mungu wangu. Mwambie tu asante dada yangu. Mwambie tu asante. Thank you Father. Thank you Lord. Make a cheerful hand clap to Jesus. Makofi ya jatosha kwa ke Yesu. Makofi ya jatosha kwa ke Yesu. Makofi ya jatosha kwa ke Yesu. Makofi kwa ke Yesu. Makofi kwa ke Yesu. Makofi kwa ke Yesu.